kiwanja cha Petro Station kinauzwa Dodoma Chamwino, bei milioni 150. Kiwanja ni square meter 6,440. Kama unavyoona kiwanja kinatazama barabara ya lami, barabara ya lami ni hapo. Kiwanja kiko Dodoma Chamwino, bei milioni 150, square meter 6,440. Matumizi ni Petro Station. Kiwanja ni kizuri, kiwanja kiko tambarare kama unavyoona barabara hiyo hapo hiyo. Kiwanja kina ukubwa square meter 6,440, bei milioni 150, Dodoma Chamwino. Kiwanja kiko tambarare, kiwanja ni kizuri sana, matumizi ni kujenga sheli. Kiwanja ni hicho, Dodoma Chamwino, bei milioni 150, square meter 6,440. Kiwanja ni hicho, kiwanja ni kizuri sana. Kutoka hapa kiwanja kilipo kwenda Dodoma mjini ni kilomita 40. Kiwanja ni kizuri kama unavyoona, kiwanja ni hicho, kiwanja kiko tambarare kabisa, square meter 6,440, bei milioni 150, Dodoma Chamwino. Matumizi ni Petro Station, square meter 6,440. Kiwanja ni kizuri sana, kiwanja ni hicho, kinauzwa bei milioni 150, Dodoma Chamwino. Matumizi ni Petro Station plot hiyo, square meter 6,440, bei milioni 150, Dodoma Chamwino.